Waweza kuchukulia huu kuwa ni mti wa kawaida tu unaoota pembeni ya nyumba. Lakini ngoja kidogo. Je, unajua kuwa majani, matunda na hata mizizi ya mpapai ni kiwanda cha dawa na lishe? Usiscroll video hii. Tazama mpaka mwisho kwa sababu huenda kuna siri kubwa kuhusu mpapai ambayo hukuwahi kuisikia kabla. Mpapai ni zaidi ya tunda la kuliwa. Ni mmea wa kipekee ambao karibu kila sehemu yake, tunda, jani na hata mzizi, ina faida kubwa kwa mwili wa binadamu. Majani ya mpapai ni dhahabu ya kijani. Yamesifika kwa uwezo wake wa kusaidia kuongeza chembe sahani za damu, yani platelets, kwa kasi, hasa kwa wagonjwa wenye malaria kali au dengue. Pia chai ya majani haya inajulikana kwa kupunguza maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Tunda la papai lina kimeng'enya cha kipekee kinachoitwa papain. Hii ni funguo ya mmeng'enyo wa chakula. Inasaidia kuvunjavunja protini ngumu mwilini, hivyo kutibu tatizo la kukosa choo na kuupa utumbo afya ya kudumu. Huenda hili hukulijua. Katika tiba asilia, mizizi ya mpapai hutumika sana katika kusafisha mfumo wa mkojo na kusaidia kuondoa mawe kwenye figo. Lakini kumbuka, matumizi ya mzizi yanapaswa kufanywa kwa umakini na ushauri wa wataalamu wa tiba asilia. Sasa tujadili kitu ambacho watu wamekuwa wakikiuliza. Je, ni kweli mpapai dume ni tiba ya nguvu za kiume? Katika mazingira yetu kuna imani kubwa kuwa mizizi au maua ya mpapai dume yanaweza kutibu upungufu wa nguvu za kiume. Hata hivyo, ni muhimu tuweke mambo sawa kisayansi. Mpapai dume unaotoa maua tu na hauzai tunda. Ingawa sehemu za mmea huu zina virutubisho na kemikali asilia, yani alkaloids, zinazoweza kusaidia kuboresha mzunguko wa damu mwilini, hakuna uthibitisho wa kisayansi unaothibitisha kuwa ni dawa mahsusi ya kuongeza nguvu za kiume. Ushauri wangu ni huu: usikimbilie kutumia dawa bila kipimo sahihi. Mambo ya mfumo wa uzazi ni nyeti. Ikiwa una changamoto ya kiafya, daima wasiliana na wataalamu wa afya au madaktari wa tiba asilia walioidhinishwa ili kupata kipimo sahihi na ushauri wa kitaalamu badala ya kutegemea dhana pekee. Mpapai ni rafiki wa kila mtu. Iwe ni tunda unalokula, majani unayochemsha kama chai, au mizizi inayotunza figo zako. Huu ni mti ambao unapaswa kuwa na nafasi ya heshima nyumbani kwako. Sasa umeona, huu si mti wa kawaida kama wengi unavyofikiri. Je, wewe ulikuwa unajua faida hizi za mpapai? Andika mpapai kwenye maoni na usisahau kushare video hii ili wengine wajifunze pia. Afya yako mtaji wako.